imeinua ile mshipi ilikuwa imefunga finance bill. Wakenya lazima mkaze kamba kwa sababu mambo itaendelea kuwa magumu. Lakini nataka kuambia Wakenya hivi, tuvumiliane miaka mitano hii serikali tutakaa nyumbani asubuhi. Kwa wale mlisupport serikali ya Kenya kwanza, sisi katika Azimio tukivinywa pia mnavinywa, hakuna mtu anazaa. Kwa hiyo Wakenya, tudumiza amani, tukue ndani na tuombe Mwenyezi Mungu asiwahi kupatia viongozi wengine Kenya hii kama hawa wako. Waheshimiwa Ruto na Gachagua, lazima msikize wa Kenya bila Msipende. Waheshimiwa na viongozi wa Kenya, na kupokonya viongozi security. Mi sitaki security, security yangu ni watu wa matungulu na Mwenyezi Mungu. Na itakuambia ukweli mchana, wa Kenya wamefinyiliwa. Mafuta imeongezeka, unga imeongezeka, shule karo imeongezeka, maisha imekuwa ngumu, na hiyo ni ukweli upende usipende. Waheshimiwa Gachagua, uongo wote. Tulikusikia juzi ukiwa kule Italy, unatangaza dunia nzima ati Kenya ndio nchi iko na the best school feeding program. Nataka kuuliza hawa wananchi, pana cheleni hapa cheleni, watoto wamepewa chakula na serikali kwa shule? Alafu unaanza kudanganya nchi nzima, dunia nzima. Ukikuangalia uongo lazima uishe katika serikali yenu ndio tarudi. Kwenda undanganya dunia mzima yote na watoto kama hao, ati wanapeanga chakula shule. Alafu unaenda kudanganya dunia mzima, you are doing a service to us, to organization which needs schools in Ghana. Vile mheshimiwa Zoda anapeana school for bure, hata jinsi serikali haungewe peana bure kabisa. Nisi bidali yu kakili chani kwa sabili ya nwate esikani kumanakana kwa nwantoko na angalo ma kila kwa ya ume kumi ya masangu umi ume na lai yete zora na ume umwe wakangulo is imbule nzegi they are only two ladies ene kuyane na niko hili ya lala kumwa ya wa mbile zora pay na church ya na hili ulo mge nina sumu na ume Oh,
chama na kama kanisa hii mbea. Nimeona mkali. Nikwambia kumwambia mbona?
All right.